haraka sasa tuone unaponao. Baby na dawa. Ndio toy kila siku unapata paka makeup. Na pole pole. Na angalia ukiachia shuzi tu hapa mimi na wewe nitakutandika tu kwa shingo. Oh baby ndo na dawa. Fanya haraka sasa. Kuone. Moja maliza tu kunao bado. Baby ndo na maliza. Mazao. Shamba.